za ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe kwa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe kwa kuabudiwa, ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, oh, oh, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Asante mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God, you can Pole sana kwa wale ambao wako pamoja nasi, watu wanaendelea kupiga masimu na tunasema hivi So tukiwa ndani ya ibada zetu tunaweza sema ya kwamba hii ni usumbufu sana wa internet umetusumbua kuanza nyuma kidogo. Ndio maana unaona tumeenda hata kwenye live ya
yetu ya kawaida, tumetoka kwenye page ya praising kwa sababu mtandao umetusumbua sana. Lakini ni ibada ambayo imehostiwa na praising. Praising kama vile makanisa yamerudia manyumbani, praising pia inaendelea katika manyumba, na praising iko connected na watu wote ulimwenguni mzima. Na mbele ya kuendelea na jambo lolote ama kitu chochote, tungesema ya kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye ana ushuhuda, tungepitisha mtu mmoja kwa ushuhuda apate kushuhudia makuu na maajabu ambayo Mungu amemtendea. Na ukiwa na ushuhuda, unaweza piga hiyo namba ambayo tumeweka hapo kwa osa, kwa Facebook live. Tumeenda kwa Facebook ya Pastor Makechi, lakini host ni Praise Him. Praise Him ndo host wa hii live. Kwa hiyo unaweza enda kwa Facebook yangu, piga hiyo namba kama kuna ushuhuda, piga hiyo namba, tutakujibu hapa mahali tulipo na watu wote ulimwenguni mzima wapate kusikia ushuhuda wako. Na sijue kama mtumishi ambaye ameandaliwa kwa kutoa neno, mtumishi wa Mungu, kuna simu nyingine ama kompyuta ambayo anaangalia live nyingine wakati atakuwa anaendelea kutumia simu yake ya mkono. Mheshimiwa papa mtumishi Rafael. Ni baba, nakusikia. Ya, kuna live nyingine ambayo iko pembeni ya nyuko, unaona vile tuko hapa kwenye ibada. Ninaweza nike lock in kwenye Facebook yangu hapo kwenye kompyuta. Fanya kama inawezekana kwenye Facebook yako, sio? Ya, fanya hivyo sasa hivi ili tuwe kwenye page moja. Wewe una okay, let me log in now alafu. Yes. Hiyo itasaidia sana juu tuwe kwenye page moja sisi wote kwa pamoja. So kama kuna mtu ambaye ana ushuhuda, anaweza piga hiyo namba, karibu, ama akiwa hapa kwenye tuko, ukiwa na ushuhuda, karibu katika ushuhuda na Bwana atakubariki sana. Kawimbo kadogo tu ka chini, wakati ukiwa na ushuhuda piga hiyo namba, piga hiyo namba, piga hiyo namba na ushuhudie watu wote wakiwa wanasikia. Karibu. Anaweza Jehovah, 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 anaweza Jehovah. Tangazia kila mmoja ya kwamba kama hauna ushuhuda, mimi niko na ushuhuda wa kusema ya kwamba mpaka sasa magonjwa haya yanayokumba watu
tunaelekea kama miezi mitano au misita katika hii ambayo inaitwa epidemi, na imetoka katika hali ya epidemi imeenda kwa epidemi na imeenea ulimwengu kote mzima. Lakini mpaka sasa kuna wale ndani ya familia hapa wanaendelea na makazi, wengine wako nyumbani, hatujapeleka mgonjwa hata mmoja hospitali. Sio ya kwamba tumetenda vyema sana, sio ya kwamba tumepigia Mungu bugani ndio maana tuwe hivi, lakini ni neema tu. Yeye mwenyewe anajua ni kwa nini anatuepusha na hii janga la corona. Kwa hiyo ushuhuda wangu ni kusema ya kwamba vile wanamemba wote wa Praise mpaka sasa hatujapigiwa simu ya kwamba kuna fulani ameumwa mahali fulani. Tunashukuru Mungu sana kwa hilo. Na wakati kama huu tutakwenda kulisikia neno la Mungu. Sijue kama mtumishi tayari uko pamoja nasi. Halo? Tuko pamoja. Okay. So kama uko pamoja nasi kuanzia sasa, I think tungekaribisha neno la Mungu. Tuko pamoja. Unatusikia vizuri, unatupata vizuri hapo? Ndio. Basi wakati kama huu tungekwenda kukaribisha neno la Bwana, kwa sababu lituongoze katika vipindi vingine ambavyo vinafuata. Tunapenda tusikie neno la Bwana kama wana Praise Him, na tuko connected ulimwenguni pote. Share kwa mwingine apate kusikia neno ambalo Mungu ametuwekea kupitia mtumishi wake mkubwa sana ambaye ni Rafael kutoka kule Iowa. Hata iko pamoja nasi hapa na utamsikia akihudumu hapa live. Na napenda tu kumalizia ya kwamba watu wengi wanadharau ibada za online, lakini simu yako unaweza itumia njia yoyote, njia ya kuweka appointment ya kwenda kwenye ubaya. Kuna wale wanaenda kuwana kupitia njia ya simu, kuna wale wanaenda kwenye uzinzi wanaweka appointment kwa simu, lakini sisi tumeweka appointment ya kuja kurudishia Mungu tukufu, ndio furaha yetu. Kwa hiyo tusikie neno la Mungu na litakujenga siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tutaimba kawimbo kamoja na tunakaribisha mhubiri. Karibu kwa wimbo. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe msaada wetu, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba wa mayatima, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mume wa wajane, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
ni watumishi ambao mnawaona kila mtu akiwa na na ministere yake, lakini tunakuwa tunakutana sisi wote, hizo ministere zote tunakutana sisi wote kufanya kazi pamoja. Merci Nestor na ministere yake, Aldo's ministere yake, pia Isaac na ministere yake, lakini tunakuwa tunajishusha sisi wote, kama vile Rafaela na ministere yake, Alex na ministere yake, hizo zote ministere zinakutana pamoja ulimwenguni mzima na kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tusikie mahubiri na utabarikiwa pamoja nasi. Karibu papa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na mshukuru Mungu tena kupata nafasi hii kama na hii. Yes. Kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa sote kukusanyika tarehe 4 mwezi wa 4 2020. Yes. Na kupata fursa kama na hii tena kwa kutiana nguvu kwa hali ambayo unapitika. Yes. Utaniambia kama tutaniko chini sana ili nipate kujua. Kama unaweza kuongeza kidogo itakuwa vizuri. Okay, asante sana. Bwana basi nisiweke kidogo. Okay. Yeah, nashukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo nimepata tena. Yeah. Sote kwa tena muda kama na huu kwa ajili ya kujadiliana au kupata kidogo neno na kutukia moyo. Yes. Kwa kwa Mungu. Ni fursa ambayo tumeipata sote pia. Mm. Na shukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji Maketi kwa kuandaa kipindi kama na hichi ili watu angalau waje kwa pamoja kwa ajili ya kushare neno na kutiana moyo pia wakati huu mgumu ambao tunaopitia. Yes. Ni wakati ambao ni changamoto, lakini wakati pia ambao imani lazima isimame inuke. So nashukuru Mungu sana kwa hilo. Basi bila kuponda muda, kama vile mchungaji alivyosema, naitwa Rafael Norbert na kaka Iowa, na mke wa mtoto mmoja, na natarajia kupata mwingine hivi karibuni kwa neema za Mungu. Amen. Amen. Nimeokoka na nampenda Mungu pia. Amen. Na ni miongoni mwa pia wanashauri wa Praise Him. Amen. Tumika kuja na watumishi mbalimbali ambao tuko pamoja. Yes. Na viongozi wa eneo mbalimbali wa Praise Him. Yes. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo pia. Basi leo tutaenda tu kuzungumzia neno moja tu kwa ajili ya mamlaka ambayo tumepewa sisi kama vile wanadamu hapa chini ya jua. Na kwa sababu ukitambua kitu ambacho umepewa, unaweza kutetereka au kutishika na kitu chochote. Yes. Ukimuona simba akitembea porini, anatembea na ujasiri watu wote, kwa sababu anajua kwamba yeye ndio ana nguvu kuliko wanyama wote porini. So by the time anapotembea, anatembea kwa kujidai vile kwa mafieri vile, manake anatua, anajua power na nguvu ambazo zilizopewa. So anaposema hivyo, maana yake mtu akitambua mamlaka na nguvu alizopewa, anakuwa kwamba hatetereki kidogo au hatetereki chochote kile. Sasa tutasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 28. Yes. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 28, Biblia inasema kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mm. Kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Yes. Kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Yes. Mimi nipenda sana underline, maana tusiginie neno kutiisha na mkatawale. Mm. Kutiisha inamaanisha kwamba weka vitu vyote chini ya utawala wako, na kuwa chini ya control. Sema yote mheshimiwa. Mwangereza wanasema sharp juu, manake iwe chini ya mamlaka yako. Amen, amen. Vitu gani vitu hivi utakuwa chini ya mamlaka yako? Uh-huh. Kwa vitu vyote. Uh-huh. Asa wakasema kwamba, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. That means everything that has breath. Uh-huh. Kila kitu ambacho kinacho juu. Mm. Angani na duniani pote pale, manake wewe unakuwa in control of everything. Na mamlaka hapo ni kwa sisi wanadamu. So that means kwa hali hii tunaopitia sasa,
It's all about to use our mamlaka, our power and our authority that you've been given na Mungu. Kutiisha kitu maana yake kwa mambo yote ya kuchina mamlaka yako wewe. Mamlaka yako wewe. Na ndio maana Mungu alimwambia Adam, unaweza kupanga kila kitu majina, maana yake mamlaka yote umepewa wewe. Kama huyu atakuwa mvua, kama huyu atakuwa lion, kama huyu atakuwa nyoka, maana yake wewe una mamlaka yote hayo kupanga majina. Haleluya. Kwa nini nisema hivi? Kwa sababu wakati huu kama vile watu wanadamu au wanadamu amejisahau mamlaka aliyopewa na Mungu kwa ajili ya vitu vyote ambavyo viko duniani. Watu wanaingiwa na watu sasa wanakuwa wanawoga ya kiume ambacho kiko chini ya mamlaka yetu sisi. Ni hatari, ni hatari. It's just only to speak na kile kiumbe kinaondoka kabisa. Kwa sababu kama tumepewa mamlaka ya kutamka kitu na kile kitu kinafanyika, so we don't need to worry about anything. Hata kitu moja likiwa ambalo ni nzuri. Yes. Biblia inasema kwamba panapokuwa na hofu, imani haipo. Rudia tena mheshimiwa, tunafurahi kusikia hilo neno. Mahali ambapo kuna panapokuwa na hofu au mashaka, imani inaondoka. Bali niseme imani inaondoka kwa sababu yale mamlaka uliopewa tena hayatakuwa na uwezo wako kutumika, kwa sababu huna tena ujasiri au lile imani. Kwa sababu unaposema neno kwa imani na mamlaka, inaingia kazini, inafanya kazi. Lakini ukitamka kitu, hata kama unajua una mamlaka, lakini unatamka kwa uoga, hakifanyi kazi kwa sababu una uhakika, maana ujasiri tena umekukosa. Najua kwamba kuna mtu, wajua mfano vizuri kwamba kama mtu akifa kwamba nitakupiga wewe, hapo ndio mtu tena anataka kukimbia, eh? Leo mtu ana ujasiri kukupiga kweli? Nitakupiga wewe, na Mungu mimi hapo ndio tena. Dalili zake za kukimbia wewe anakimbia. Maana yake kweli huyo mtu anapiga, ana uwezo wa kukimbia. Ni hapana. Inamaanisha kwamba hata kama mamlaka na nguvu anaanza kupiga, lakini kwa sababu anakosa ule ujasiri, atakupiga tu. Katika ugonjwa huu, yes, ni sisi kutamka meno. Papa, virus COVID-19, I am given authority, yes, to control this world. Amen. My control. Amen. So I speak in the name of Jesus. Yeah. With all authority that has been given, I command you to move under this world in the name of Jesus. Yes. Now, unapotamka hilo, sema na ujasiri na kwa imani. Yes. Do not say like someone who is fearing something, like unaogopa. No. Usio kama vile mtu ambaye anasema kwamba nitakupiga wewe alafu sema makimbia. No. We cannot deal like that. Nitakupiga na chapa. And then, unapotamka hicho, mwambie kabisa, kwa sababu hichi kirusi kina uwezo wa kusikia, in spiritual realm, kina uwezo wa kusikia na kina uwezo wa kuona, kwa sababu ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, kila kitu kina uwezo wa kusikia. Kabisa, kabisa. Na ndio maana Yesu alimsemesha ule mtu kwamba kauka, ule mtu kasikia kabisa kwamba hapo ndio ni kauka, kauka. Hata matunda yako yako tena. Maneno ya wakubwa hiyo. Maneno ya kiroho hiyo baba. Hata Yesu, ndio maana Yesu pia akasemesha bahari, bahari tulia na upepo. Wewe hata upepo una uwezo kusikia katika ulimwengu wa roho. Hao ni mabarikiwa. Tukidil na hii corona. Tukidil na hii corona kwa mazingira ya kimwili. Yes. Tafeni. Wow. Hata serikali ifanye mambo yake mambo ya serikali. Na hata sisi wa Kristo to deal in spiritual realm. Kwenda kwa hiyo Mungu, kumwambia Mungu, mamlaka ulionipa ya ulimwengu, ku control ulimwengu. Na use that in the name of Jesus. So by that time, kirusi hizi kitaanza kutoweka duniani. Lakini kama tukiwa na hofu kila wakati, tukiangalia news na hofu pia inatujia ndani mwetu,
imani inatoweka na hata ile uwezo ambao tumepewa hautakuwa na nguvu tena ndani yetu. Na ndio maana utaona majority hawa taarifa za habari hawatakuwekea wanaopona, no, wanakuwekea tu wanaokufa. Hiyo ni kweli. Upate kuwa na hofu kubwa mno. Hiyo ni kweli. So hawatuwekei wanaopona, wanatuwekea tu waliokufa. Ni hivi, watu ambao kuwa affected ni watu fulani. Kwa hiyo kidogo hiyo inakuwa na changamoto fulani inapitika hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. Itakuwa jambo la utovu wa nidhamu kwa sisi wanadamu kutawaliwa na kirusi kama akikutumii kwa uwezo ambao tuliopewa sisi. Kwa sababu mimi ninaposoma hii Mwanzo 1:28, hivi kirusi iko chini ya mamlaka yangu mimi kabisa. Nikitamkia kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu kitaondoka tu. Lakini nasikitika sana kwa sababu watu wamejiingiza kwa kusikia unabii. Unabii umetoka pale. So by the time tunasikia unabii unaingia kichwani, hakutakuwa na uwezo tena kuanza kuomba na kutamkia kitu kitatokana na kutegemea sana unabii. Sasa hii sio swala unabii. Ni swala kila mwanadamu kuanza kuambia kirusi na kuamuru kiondoke kwa jina la Yesu katika ulimwengu. That is our job. Power to use ile mamlaka ambayo tuliyopewa kuitamkia kirusi kitoweke duniani. Na sio kwamba kunywa maji, chukua nywele, mara fanya ishi. So unajua mambo kama na hayo, Mungu wetu ni Mungu ambaye sio kama wanadamu wengine mbalimbali. Najua nyote pale mlipo umeshasikia maana unabii mwingi sana tu. Najua mwingi sana tumeshasikia. Sijui sio matasemaji, maana kana kuzeru tumeshajia. Sasa mpaka kinafikia hatua kwamba nifuate kipi? Ni Mungu yupi ambaye anasema nifuate? Ni Mungu yupi sasa ambaye sometimes unachanganyikiwa? Kwa sababu gani? Umesikia unabii mkubwa na unabii na mengine, lakini ninachoomba watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, yes, tuzingatie sana mstari huu Mwanzo 28, Mwanzo 1:28, kwamba na ukatiisha mkata wale kila kitu. Hapo nasema kwamba na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi, kila kiumbe kiwe chini ya mamlaka yetu. Na kinapokuwa chini ya mamlaka yetu, we don't need to worry about this. Ni swala letu sisi kuliombea na kuondoka, yes, na kufuata kanuni kama vile serikali ilivyosema kwamba jamani, tusifanye kwanza mikono. That's good. Tufuate maelekezo kwanza. Long distance ni vizuri, lakini ni kuendelea kuomba. Mtu alikutumia unabii, mwambie hiyo ni hali ya ukosefu wa maombi ya kutokusimama kwenye nafasi yako, kama vile mtu kumtoa mamlaka. Unaacha mamlaka yako, unataka kudii na maana ya unabii. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo sina mengi sana ya kuendelea, lakini Mungu wangu awabariki kwa machache, kwamba tumwamini Mungu na tutumie mamlaka yetu na tutamke maneno. Kutamka maneno, yes, kutamka maana yake kusema kwamba corona tumefikia tu hia. Corona una uwezo wa kusikia, na usikie sasa, na kuamuru kwa jina la Yesu utaingia kwenye familia yangu, wala mtu yoyote ambaye nakujua kwa jina yule. Amen. Hata mtu mmoja. Wewe ni adui, umetumwa duniani, huwezi kunitawala mimi. Mimi nimekuwa mamlaka juu yako kwa jina la Yesu, nakuamuru toka kwa jina la Yesu. Amen. Unajua kosa moja ambayo lilifanyika pale shamba la Eden. Yes. Adamu na Eva walifanya kosa. Yes. Shetani aliingia kwenye nyoka. Sawa? Kwa hiyo pale shetani, Adamu na Eva walikuwa na dini na nyoka, sio shetani. Kwa sababu walikuwa wamuoni shetani kwa ana kama shetani, walikuwa wanaona nyoka. Na mimi nasema kwamba walipewa mamlaka juu ya nyoka, juu ya kila kitu kitambaacho, kila kitu. Kwa hiyo pale nyoka alikuwa chini ya mamlaka ya Adamu na Eva.
kipindi kile. Kwa hiyo neno lolote ambalo Adam na Eva wangelisema pale, nyoka angelipotea. Amena. Na Shetani alikuwa ndani ya nyoka. Lakini kwa sababu walishindwa kutumia mamlaka yao kipasavyo au kisahihi, na ndio maana tumetawaliwa na Shetani. Na tukishindwa kutumia mamlaka yetu ipasavyo, tutatawaliwa na virusi kweli kweli. Kwa sababu kama Adam au Eva angetambua kwamba mimi nimepewa mamlaka ya kila kitu, huyu nyoka anakuja kunidanganya na kuamuru tangu sasa wewe nyoka potea duniani na sasa nisikuone tena. The same time nyoka angelipotea completely. Neno niko naona kama ni hapa angelipotea kabisa. Yaani ndipo hospitali bora kitani duniani. Angelipotea kabisa. Kwa sababu pale palikuwa palikuwa mambo mawili. Kati ya Shetani, kati ya kati yeye Shetani afe ama atoe dunia. Palikuwa mambo mawili. Kama si kama ule dada ya ule mama angejua kutumia mamlaka yake, basi ibilisi angelitoweka. Kwa sababu alisheri kutumia mamlaka yake, ibilisi alitawala. Na sisi pia kipindi hichi, kama tukitreni kutumia mamlaka yetu ambayo tumepewa ya kutawala ulimwengu na vitu vyote, kitabahacho na kina uwai, kwa sababu kirusi hichi kina uwai, kinakumua na maa kinaingia kwenye maisha ya wanadamu. Na kama kina uwai, kina uwezo kusikia tuko mwengu wa roho, kwa hiyo tukisemeshe, tusiwe kama vile yule mama ambaye alishindwa kutumia mamlaka akatawaliwa, tukatawaliwa dunia nzima. Na sisi pia na sisi tutumie hayo mamlaka ili tutawale na sisi katika ulimwengu huu na tutawale kirusi hichi. Bwana awabariki sana. Na sina mengi sana zaidi, acha nipishe kipindi kwa kiongozi wetu Pastor Makech all the way from Ohio. Mungu awabariki sana wapendwa wote ambao mlipata nafasi ya kuingia. Basi kwa machache hayo, Mungu awabariki mno. Nashukuru. Thank you so much. Neno la Mungu lina uhai sana. Yes. Mimi wakati nimesikia hili neno kutoka kwa mtumishi, ninasikia kama nguvu zangu zimeongezeka sana. Sijue kama kuna mwingine anajisikia vile najisikia. Amesema tusiibwe zamu yetu. Sisi ndo tuna mamlaka ya kuongea na corona na ipate kusimama. Amesema kama vile Adam alipewa mamlaka akashindwa kuitumia, hata sie tukiibiwa zamu hii mamlaka tulipewa, tukishindwa kuitumia tutajikuta tuko chini ya mamlaka ya corona, ya virusi, ya ukimwi. Kwa hiyo hapa tunaenda kusema ya kwamba hakuna wa kufanana na Bwana, na tutaongozwa na mtumishi Mercy Nestor tuongoze kwa hiyo wimbo wa kusema hakuna wa kufanana na Bwana. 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 Hakuna wa kufanana na Sia. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana na Dadi. Hakuna wa kufanana na Bwana. Oh Yesu anaweza Bwana.
ni wakati mara tena wa kuambia Bwana ya kwamba yale ametenda kwetu ni ya muhimu sana, na tutasahau mahali ametuleta. Najua ya kwamba shetani anapanga mipango yake ya kwamba sifa zikauke kabisa katika watakatifu ili apate kutumeza vizuri, lakini hatutakata sifa. Kwa sababu Biblia inasema tusifu, tuabudu, na wakati tunaposifu na kuabudu ndio Mungu anashuka na kuanza kutenda kazi kati ya walio wake. Hapa tumekutana na watumishi, na kama vile nimesema ya kwamba tuko katika ibada ya praise him. Ibada ya praise him inaelekea kama vile ibada zingine zinakuwaka zinaendelea. Huu pia ni muda wa kukaribisha mtumishi Kilembe. Kama iko pamoja nasi kwenye line Kilembe, unaweza piga ile namba Kilembe kutoka kule Missouri, unaweza piga hiyo namba ambayo tumeandika hapo kwa Facebook na upate kuhudumu. Upige hiyo namba mtumishi Kilembe kutoka kule Missouri na upate kuhudumu kwa praise him. Piga hiyo namba, na wakati tunasubiria upige hiyo namba, tutakuwa tunaendelea na nyimbo zingine. Asante sana. Tutakaribisha Isaac atahudumu dakika mbili kupitia gitari, na vile Mungu atamuongoza katika hii ibada ya praise. Tumesema hivi tulivyo hapa, tumekutana ministeri tofauti, na vile praise imetunakuwaka ministeri tofauti, hata mahali popote tunaendaka Texas, wapi ministeri tofauti, kutoka state tofauti, ama kutoka gift tofauti, sisi wote tunakutana pamoja na tunahudumu
pamoja. Kwa hiyo tutakaribisha Isaac pamoja na ministeri iliyo ndani yake au dumu kwa wimbo mmoja ndani ya praise. Karibu niongeze sauti kidogo tu na udumu. Hujafika hiyo hatua ya kuelewa hiyo mambo utazani ni comedy, lakini ni gitari inaweza ondoa pepo kabisa. Pepo aweze sogea karibu, gitari inapigwa namna hii ya utukufu. Oh my God, sikia kubarikiwa. Tupatie ruma, tuhudumie na ruma.
Ndo services za praise hino. Kwa hiyo tutakaribisha Aldous kwa kipawa Mungu amemweka. Kama vile tumesema, kila mtu hapa hatufanane huduma, kila mtu ana huduma yake, na zile huduma ndo zinaitwa kwa praise, na tunasubiria kilembe. Kilembe mahali huko, Papa Osea mahali ulipo, Papa David Kamboa mahali ulipo, unaweza piga simu, please piga simu uhudumu na tumalize kwa pamoja. Tunasubiria Aldous, karibu papa. Your love is kind. Your love is special. Jibu hapa na hudumu. Karibu sana kile. Papa Merci ukiwa unaandaa kabla tunasubiria hiyo simu. Kama vile ninaendelea kusema, hii ndio praise hime. Hii ndio praise hime. Na praise hime ni vipawa tofauti. Na hakuna kipawa ambacho kiko chini ya kipawa kingine.
kama mheshimiwa mtumishi Rafaela anasema tusisahau malengo ya Brazil ni kuleta vipawa vyote ulimwenguni pote pamoja, Marekani hata tukiweza Australia pamoja, kila mtu kipawa chake ili asavu wana wa Mungu na kila alichowekwa na Mungu ndani. Ndio maana mnaona tunajaribu kurudia ule ukondo wa praise him hapa. Karibu papa, karibu mtumishi. Thank you so much. Naweza sema kidogo mbele ya Mungu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Thank you so much for the time. Let's just praise God together. Let's sing together. Let's encourage each other together. Let's go, brother. Take it.
Oh,
uyu Mungu ni baba, uyu Mungu ni baba, uyu Mungu ni baba, uyu Mungu ni baba. Il est Seigneur. Thank you, Jesus. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Sijue kama mtumishi Kilembe hapo unatufuata vizuri. Hapa hizi ministeri ambazo ziko zinahudumu hapa mimi zinanifanya nashindwa hata kumaliza. Kama vile tunajua praise imeniunganisha wa watakatifu wengi sana na tumeendelea kusema kwamba ibada letu limebakia na dakika dakika tisa ili tumalize. Huyo alikuwa na hudumu hapa ni mtumishi Mercy Nestor akiwa na ministeri yake, Aldous akiwa na ministeri yake, ndio watumishi ambao wamebeba praise ime pamoja ya hiyo muungano ya watumishi. Na mnaona kwenye gitari kule sisemake jina lake, anaitwa mtoto wa Sauda. Karibu ndugu Kilem pale mizuri ulipo, hudumu kwa wimbo mmoja kwa sababu mtandao umetusumbua sana leo ndani ya praise. Karibu sana. Asante. Nadhani nanipata vizuri. Kabisa kabisa, na kila mtu ulimwenguni hapa anakusikia. Asante sana. Yeah. Yeah, usogee simu kabisa tunakupata. Kadri karne zinavyokwenda, ndio mambo ya dunia yanavyokwenda. Na maendeleo ya dunia ndivyo yanavyokwenda. Wanasayansi na teknolojia wazidi kufungua mambo mengi ya ulimwengu. Wanasayansi na teknolojia wazidi kufungua mambo mengi ya ulimwengu. Wakifumbazishwa na maendeleo hayo, wakishindwa kumwabudu katika roho na kweli. Yes. Wanda tuwezeshe kuabudu katika roho na kweli Baba. Wanda tuwezeshe kuabudu katika roho na kweli Baba. Wanda tuwezeshe katika dunia na mapito yake yote, tusizubaishwe na mambo ya dunia, sababu ni mapito tu. Tufanye vyombo vyako tuabudu kwa roho na kweli. Bwana tuwezeshe katika dunia na mapito yake yote,
ubaishwe na mambo ya dunia, sababu ni mapito tu. Tufanye vyombo vyako tuabudu kwa roho na kweli. Wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Sio watu wao dunia na mambo yake yaendavyo. Wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Sio watu wao dunia na mambo yake yaendavyo. Biblia yasema kwetu kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa yote. Biblia yasema kwetu kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa yote. Bwana tuwezeke, Bwana tuwezeke katika dunia na mapito yake yote. Tusirubaishwe na mambo ya dunia, sababu ni mapito tu. Tufanye jukumu lako tukuabudu kwa roho na kweli. Bwana tuwezeke, Bwana tuwezeke katika dunia na mapito yake yote. Tusirubaishwe na mambo ya dunia, sababu ni mapito tu. Tufanye vyombo vyako tukuabudu kwa roho na kweli. Yesu tukuabudu katika roho na kweli. Baishe na ubatili wa dunia. Okay, nisiimbe, nipige tu gita. Upige gita kidogo na ujitambulishe kwanza tena kidogo. Ya mimi kwa majina naitwa Kilembe Eja. Kwenye social media huwa ninajulikana kwa jina la Kilembe wa Pondo. Okay. Huko wapi papa? Ndiyo, ndiyo. Mtizeni ano majina yangu. Niko hapa Kenzi Siri Mizuri. Niko kwa Masa wa bendi ya Praise Lord. Hapa Kenzi Siri Mizuri. Sasa katika service hii tungeomba tena, tunaenda kumalizia, tupigie hiyo gitari ndani ya service ya praise him. Hatutasahau praise him ni nini, hata kama tulikuwa kwenye ibada hatutasahau praise him. Inaleta vipawa pamoja. Tupigie hiyo gitari kidogo, dakika mbili nitakukata na baadaye tuende kumaliza. Ambao wako studio wataimba maabudu na tunamaliza kwa maombi, tunamaliza. Karibu, tupigie gitari ya. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wote ambao wako hapa kwenye line. Hakika dakika zetu zimeisha kabisa. Tunaenda kuomba kwa pamoja sisi wote. Tunaenda kuomba kwa pamoja na tumalize service yetu ya leo. Hatutajibu simu nyingine tena. Tunamaliza, tunataa sifu hapa pamoja na wengine wenye kuwa kwenye mtandao. I don't know if our brother David Kamboa is on the line with us today.
I think atakuwa mmoja ambaye atatufungia ibada. Also we have the servant of God from all the way from South Dakota, Robert. I don't know if he's with us today. Coordinator Alex, Secretary Barros, na wengine wote. Kama mko kwenye mtandao, mungeandika ili tujue ni nani tutapatia maombi ya mwisho. Basi tu Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Amen. Alleluia. Alleluia, amen. Sana. Tunakwenda kumaliza ibada yetu. Unaweza ambia wana praise mambo wa kulimunguni pote. Nini kuhusu shida na kupitia dakika mbili nitakukata. Sawa sawa, kitu naweza ambia watu wenzangu kulingana na ugonjwa huu wenye umetokea. Ni kwamba maombi ni muhimu sana kwenye kipindi hichi. Tuzame katika maombi na vile vile tuzingatie sana kwa ushauri tunaopewa na serikali kama kuzingatia mambo ya afya. Hakikisha kwamba nyumba yako ni safi sana. Kwa sababu ya kama mfano mimi natembea na hii. Inaitwa nini kwa kizungu? Sanitizer. Sanitizer. Mimi natembea na kwangu hii hapa. Yaani nikimaliza hapa niambekishwa kwamba nimemwagilia mkono wangu. Usafi pia tuzingatie. Maombi ndio silaha yetu nayo na vile vile usafi. Na hata Biblia imesema inabidi tuwe wasafi kimwili pia kiroho. Sasa uwezi kuwa mimi ni msafi kiroho sana kimwili ya huko msafi. Pia unachafua hekalu la Mungu. Inabidi uwe msafi kila mara. Mkristo anakuwa smart kwa kila muda. Pia nyumba yako uwe smart. Ndio ushauri naweza kutoa. Tuzingatie mambo ya kutembea tembea, tuepuke sana hiyo na kukaribia watu. Si ati kwamba upendi watu, ni kuepuka. Mungu ametupea akili ifanye kazi. Na hata ile akili Mungu alitupea acha ifanye kazi kwa muda kwa mashauri tunayopewa na serikali. Asanteni. Wana praising, huyu ni mtumishi Aldoz ambaye ana huduma yake, ana kazi yake ni kuimba, full kuimba. Na yeye ameamini kabisa kusanitize roho na mwili.
Yaani roho yake anakuwa na hisana taiza mbele ya kulala, kuamuka mchana, anaomba, anafanya nini. Pia mwili wake mikono anatembea na begi. Hiyo. Kwa hiyo ni mtumishi ambao mimi mwenyewe namuiga mfano. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yetu ni kama imepotea. Tunaendelea kuwasalimu mahali popote mlipo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Maombi ya leo yamepita vizuri, hata kama tulianza nyuma ya muda, lakini tunashukuru Mungu kwa kuona. Wandugu wa tazamaji na mahali popote mlipo katika ulimwengu mzima, ninataka tu kuencourage just a little bit, you know. Tukikuwa wana wa praise him, tunakuwa ni watu ambao tumetoka different places. Yes. Na tunajiunga mahali pamoja kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Mm. Na katika hali ya kiroho nitaenda kukuambia kwamba Mungu kwanza, kisha mengine yatafuata. Maana maandiko yamesema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Yes. Na usiwe mtu wa kusahau maombi, kama jinsi alivyosema ndugu yangu hapa. Kuomba ni kitu muhimu sana. Na hata katika Ukristo wetu tunaujenga katika msingi wa maombi na neno. Sasa nitakuencourage ya kusema kwamba pata muda wa kuomba sana na pata muda wa kusoma neno la Mungu kwa ajili ya kukomaza hali yako ya kiroho hata kimwili pia. Katika maisha ya kawaida naweza nikasema kwamba haya magonjwa yasikutishe, yasikuogopeshe. Ni hewa inakuja na itapita. Kitu kikubwa alichosema mtu mkubwa hapa ni kusema kama zingatia tu masharti uliopewa na government and utaenda kusaidiwa. Nilikuwa napenda just maybe we have to understand here. If they ask you to avoid people, au wanakuambia ukae mbali na watu, haijamaanisha kama you can't have the disease. You can have the disease, but the problem is that unaenda ku reduce that number which can be affected during the day. Lakini let me tell you, ugonjwa ni hewa na unaweza kukupata mahali popote pale ulipo, lakini sio kwa watoto wa Mungu. Nimesema kwa watoto wa Mungu hawaguswi. Natafuta tu understand ya kusema kama we are trying to do this for the decreasing of that idea mtu mwingine. Unaona? You are helping other people for the prevention, you know. Do haijulikani ni wapi au utakuwa wapi, nani anayo. Sasa ni vitu hatujui. Wale ambao wako confirmed pale kwa nani kwa media ni wale ambao wameenda kujipimisha. Kumbuka kuna wale wengine bado hawajaenda kupima. Sasa jisaidie pia na familia yako, familia yako, saidia hata majirani na marafiki kwa ajili ya kuepuka hii ugonjwa. Na Mungu atakubariki katika yote. Barikiwe sana. Thank you so much. Na tuendelee kuwa pamoja, tusiende kupotezana juu ya kipindi hiki cha magonjwa. Lakini tuwe watu ambao tuko kwa umoja na njia moja ni hapa kwenye mtandao. Tuko very quick kwenye mtandao na kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri sana. Mubarikiwe sana na tutaendelea kuwa pamoja. Thank you so much. Okay, kipindi haraka cha matangazo, ni kusema ya kwamba praise him yetu ya 2020 tumeisukuma mbele kidogo kufuatana na hii hali ya corona. Ingekuwa tarehe 23 na 24 pale mji wa Dimo, Iowa, lakini tumeisukuma mbele kidogo kule mwezi wa 9 kwa sababu ya hii hali. Praise him yetu tumeisukuma mbele kidogo, na watumishi ama secretary, tunasema katibu, ataendelea kuandika kule kwa watanons kule kwa grupe yetu ya praise him. Isaac ana YouTube yake. Katika hii matangazo pia tukipitisha matangazo ya mtumishi Isaac, ana YouTube yake ndani ya ministeri yake ya kupiga vyombo kama gitari, bass, solo na accompaniment zote, aina zote za rhythm. Kwa hiyo iko hapa pamoja nasi. Sijui kama angepata fursa ya kutangaza hiyo nani yako YouTube inaitwa aje papa? Inafundisha kule. Yeah, kule nafundisha na YouTube channel inaitwa Isaac Sauda. Ukitafuta tu Isaac Sauda utaipata bana.
Kisanda. Anafundisha mziki wa yani upigaji wa vyombo wa gitaa. Kwa hiyo walisema keyboard yeye sio mzoefu sana, anagusa ile ya kusaidia wagonjwa. Lakini yeye anapiga tu guitar, bass, solo na rhythm aina yoyote, na anafundisha YouTube. Kwa hiyo tutakaribisha mtumishi Mercy atakwenda kutufungia na tunamaliza siku ya leo. Ataombea kila mmoja wetu na atapinga nguvu zote za shetani na kusema lile neno ambao tumesomewa kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26, ya kwamba tumepewa mamlaka ya kutawala kila jambo, itakwenda kuzirika ndani yako ambao ulikuwa umevunjika moyo siku ya leo. Asante na karibu kwa maombi. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, siku ya leo. Tunakurudishia utukufu kwa maana wewe ni zaidi ya yote, wewe ni Mungu muumbaji wa mbingu na dunia. Baba, tunasema asante kwa ajili ya afya ambayo ulienda kuwapatia watoto wako mahali pote walipo. Bwana, kwenye service hii ya Praise Him, tunasimama tukienda kulisifu jina lako kwa uweza wote na upendo ambao Mungu ulituonesha. Jehova, tunaendelea kusema asante kwa ajili ya wale wote ambao wako nafasi tofauti, ambao Bwana uliwapatia nguvu ya kuweza kuwa pamoja nasi kwenye ibada ya siku ya leo. Baba, tunakuinua, tunasema asante kwa ajili ya hiyo. Tunafika muda mzuri wa kumaliza ibada yetu, na tunaenda kuomba Mungu upate kuwa pamoja nasi wakati tunaenda kumaliza. Tunaenda kuomba Bwana upate kuwa na watoto wako mahali popote walipo. Yesu, shughulika katika maisha yao. Bwana, watetee katika hali zote. Bwana, wagonjwa wote ambao wanapatikana katikati yetu, tunaenda kuombea uponyaji ni katika jina lako Yesu Kristo. Wale wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya kansa, wale wote wanasumbuliwa na magonjwa ya tumbo, vichwa au migongo, magonjwa yoyote, Bwana, tunaalika uponyaji kutoka kwako ni katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, tunaenda kusimamisha msingi au foundation yako kwenye maisha ya kila mmoja. Acha Bwana upate kuonekana kwenye maisha yetu ni katika jina lako Yesu Kristo. Kila mipangilio yote ya mwovu shetani, Bwana, tunabomoa, tunapinga nguvu za giza ni katika jina lako Yesu Kristo. Hii hewa ya corona ambayo inaenda kuzunguka ulimwengu mzima, Bwana, tunaiondoa ni katika jina lako Yesu Kristo. Tunaenda kusimama kama jinsi mnena neno alivyosema kwamba tuko na nguvu na tumepewa na mamlaka ya kuongoza. Bwana, na nguvu tulizopewa za kumiliki katika ulimwengu huu, Bwana, ninasimama niking'oa kila mizizi ya tajira. Every the agent of the demonic spirit, Father, I destroy and I disconnect in the mighty name of Jesus. Bwana, maandiko yakasema kwamba adui atakapokuja kwa njia moja, tutaenda kumsambaza kwa njia saba. Sasa hivi ninaenda kuweka confusion katika kampi ya shetani ni katika jina lako Yesu Kristo. Ninaenda kutangaza ushindi, ninaenda kutangaza amani, ninaenda kutangaza faraja katika maisha ya kila mmoja, katika maisha ya watoto wa Mungu, katika maisha ya wana wa Mungu ni katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, naenda kuombea mchungaji mahali alipo, naenda kuombea mchungaji wetu, naombea wachungaji wote mahali wanapatikana. Bwana, uende kuteta nao. Yesu, uende kuokoa. Yesu, uende kukuepusha na dalili zozote za kimwovu shetani. Yesu, angalia, naenda kuomba Bwana upate kutia neno ndani yao. Bwana, upatie moyo wa kukutafuta ni katika jina lako Yesu Kristo. Natia wajakazi wa Mungu, natia watumishi wako wote katika vitanga vya mikono yako. Bwana, waguse. Yesu, tembea nao. Bwana, waongoze mahali popote walipo, na uende kuwapusha katika aina zozote ambazo sio za kukusifu wewe. Bwana, wafanye wawe watumishi wako kweli ni katika jina lako Yesu Kristo. Tunaenda kutangaza ushindi, tunaenda kutangaza uwezo, tunaenda kutangaza prosperity, tunaenda kutangaza opportunities in the life of your children. In the mighty name, Father, we pray. Tunaamini kuomba, kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
tumemaliza. Sijua kama mtumishi Kilembe alikuwa angali pale, tumesahau matangazo yake. Ningependa sijue kama angali pale, angeandika. Mtumishi kama angali pale, ungepiga simu tuambie habari ya ndoa yako, wana praise imewapate kuelewa kama utaoa, utafanya ile harusi yako mwezi gani juu magonjwa ya corona imeenea ama umeahirisha. Utatuandikia ku group, na kama uko tayari unaweza tupigia simu ili wana praise imewapate kuelewa. Tumebaliza ibada yetu na Mungu abariki kila mmoja. Asante sana. Tukiwa na mkutano tena tutatangaza. Amen. Amen. Asante.